Sasa ni wase, karibuni kwa game ya leo. Game yetu ya leo ni 40 minutes, no breaks. Rules zetu za game, hakuna kumizana, tunacheza fair game. Yaani game inaenda tu mpaka mwisho poa. Then tuangaliane, tujaliane, sawa? Sawa. Haya, hapa na mimi niko na queen. Head, tail. Chagua moja. Tail. Tail utavua shati. Eh, sawa, watoto. Okay. Nyinyi ndio mtaanza. So game poa. Game poa. Nini unaweza taka kujua kunihusu? Kitu yote tu. Wewe nakujua nje ndani. Yaani nini unaweza niuliza? Hiyo time tulikuwa labda tuko pamoja. Mimi sasa sio naweza kutukuuliza nini. Niulize swali. Wewe pia uko na filaji ukiwa majuu tumekaa umekaa Dallas. Mhm. Hiyo umekaa yote ukatoka. Ulikuwa na filaji ukiwa huko. Nikiwa majuu. Yeah. Ha tre nomi, quello del padre, Mariga, quello inglese, McDonald e quello keniano, Maniama. Quasi 1,90 m per 80 kg, un po' Will Smith, tanto per andare nel cinema, un po'... Ma giù è un challenge, lo sapevo che ho un po'. I think che ho un po' di differenza. Una posizione di centrocampo come Stankovic, però sicuramente due o tre. Che già guarda lì? Luga. Sino ni Luga. Sino ni niaje. Siku ya kwanza ilikuwa noma juu ilikuwa Sweden. Na Sweden ndio ni baridi. So ni land sikia kwanza nimeland hivi no ilikuwa ni gani ilikuwa Helsinki kwa hiyo so sikia kwanza nimeland baridi snow kila mahali white nation hizi ni vitu gani hizi hiyo na snow muona tu zile mvua zetu zile zoa nikaza zile nikaa ice mvua ya mawe hiyo ndio nishaiona so ikafika mahali nikapiga wani wiki ikafika mahali nikamwambia hiyo team washasema nataka kunisign nikamwambia agent mimi ni weather iwezi hapa peke yango iwezi. Unataka ku give up? Nikataka ku give up. Lakini sasa nikaongea na mother, mother akasema hapana, huwezi rudi huko. Hawezi. Hiyo ni kitu impossible, huwezi rudi huko. Wewe baki huko, baki huko. Sasa nikaenda nikamwambia agent, mimi hapa kumenilemea siwezi, you know, hii ni no. Kaniambia wewe sasa unatakaje, nikufanyie nini? Kamwambia, kama mother anaweza come, I think naweza cope na situation. Ulikuwa mami's boy ama? Mbaya. Sio unajua tu ulikuwa mtaa. And it's not the same ka una mtu hapo kwa stands na wewe unacheza mpira uko tu in a foreign country uko alone so he did everything and my mom came tatu kuna ndama mother tizi pia amejifunga nini amejie alafu tunarudi huko so mama alinifanya nikakuwa more confident I think hapo ndo nili perform better when mom alikam. Jo kuna time jo nilikuwa dish hakuna bwana. Nilikuwa na kama mume niambia Mariga form ni gani? Kama nikupeleke huko tau. Mbona uliko tu unanichagua mimi unanipeleke hizo round? Wewe ndio tumekaa na wewe tulikuwa regiments tumezaliwa pamoja, tumelelewa pamoja. Sasa mtu alikuwa hataki kupiga na feel. Ai hapa. Unatokea. Kwa nini unapiga Mariga na mimi niko hapa? Unaona? Anything that happen kwako hata mimi nasikia pain. Tulianzaje tukaanza kuishi hapo pamoja. Okay, wewe vile unajua. Tulipatana zuri kama wale. Wale ni wadogo. Unajua sasa
Wezi jua ule alitoka wapi na akatoka. Sisi tukajua sisi we are friends. Ile dogo wetu unaona? Yeah. Sasa tukaona yenyewe mimi kakupenda na uka nipe. Ikaingia na kibrada. Ikaingia tukakuwa brother udurona. Okay. Eh, tuka grow. Wao kikosa mimi niko nayo tuna share. Kabisa. Mimi mwenyewe niko pale ile katikati. Nakumbuka na hapo katikati. Katikati. I'm a midfielder. Sasa zingine ni za kama labda tuonani, atujaonana, labda tujiongea kwa simu. Ulikuwa unaitekaje? Okay, nilikuwa naitake tu vi positive juu na jua ulikuwa kuja most of the time ilikuwa national duties. Harambee uko busy na Harambee Stars, but hiyo kuonana ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa naona uko busy. So sikuwa naichukulia ile personal ati. So sikuwa naichukulia ile vibaya. Mm. Hata nasikia raha kusema kutoka. Yeah, when nimejua pale tumetoka na wewe. Nilijua one day one time utakumbuka pale tumetoka. Kabisa. Eh, tumetoka mbali lakini tunafika karibu, tunaendelea. Alafu tunakumbukana. Tunakumbuka basi ndio sasa. Hata mimi nilipenda sana kuona yaani kumbiti na wewe. Eh, kukuona hivi. Jumele imeletea zile memories before. Eh, because when I best I think kitu ya kwanza ni hizo mambo. Kuna rafiki ni hizo vitu za mtu akwe ana open up, mtu yani mtu unaweza believe, mtu unaweza kuambia kitu kweli, si mtu atakwambia uongo kila saa. Nilikuwa surprise Ngasha na head ball sana ruka na kimbia hapa na hapo. Nilikuwa more happy hata akifungwa kwa kwanza nikajua kumbe hiyo kitu haiwezi block Ngasha kufanya kitu anapenda. Kuuliza tu swali lingine hapo si ngumu sana. Unaona success ni unaweza sema success ni nini? Yaani kubarikiwa kitu kama umebarikiwa ni kitu unaweza ifikiria unaifikiria kiaje? Baraka ni aina nyingi. Mhm. Na inasije baraka si moja. Doesn't mean that lazima kuwe rich ama nini. Mhm. Vitu unaona ma yeah. Whichever but your happiness. Watu wangu ni wakubwa. Aha. Eh. Yeah. Hawana shida yote. Uh-huh. Wakupoa. Weka do kando. Yeah. Wewe si msiki. Yeah. Health yako ikupoa. Hiyo ni baraka. Hiyo ni baraka safi. Ukiwa tu health kikuapoa hizo zingine utapambana. Si zingine others zitakama. Uh-huh. Uko na family at least unajivunia eh. That can be defined as success. Vitu kama material hizo zikutu. Hizo ni material. Shukuru tu bali ile kitumepewa. Hiyo ndio yako. Sio ndio yako bana. Siwezi kuwa wewe na huwezi kuwa mimi. Siwezi kuwa yeye. Success kutokoza ni doa. Success ni doa. Success ina kama na pesa. Hmm. Ukiwa na doa, hakuna kitu huwezi fanya. Unajua kuna watu wana doa na wako happy. Unaweza kuwa na doa mingi lakini uko happy. Uko happy kwa nini? Si uko tu happy in life. Unajua watu wana doa lakini wako happy. Eh, mimi kwangu jo. Kwako hapana. Uko na doa. Niko na doa za fanya nza kwenye wonders. Yeah. Nza badilisha vitu, nza badilisha vitu sana. Success mimi naweza isema ni ile kitu kidogo unayo ile inakumekaa, tuseme kitu kama watu hii hivi.
Unaona wife hata kama una ado au una kitu ya kudish lakini ukiona watu hiyo unajua unanipata. Yaani tulio ko happy watu hiyo mna midish kitu ndogo tu ile get watu hiyo wako happy mtu ameenda shule. Vitu ndogo ndogo. Hivi ndio mimi nafikiria. Hivi ndio unaiteka. Basi abo Yai. Sasa. Tukuna explain nikisema huyu alicheza mpira akafika hii level alicheza haya level sasa kuna mtu alikuwa anaamini. Watu wale watu waliona kwa pitch kicheza na tulicheza na young players. Watu waliona kweli au my friends walicheza walikuwa walicheza higher levels. Sasa ndio kucheza higher level then watch football. Kuna venye hautakuwa na train vile ulikuwa na train ukiwa professional. So I think hapo maybe unapata physique na mtu labda anaika kitambi. Sasa ndio alikuwa na kitambi. Hata pia weekend alikuwa na kitambi. Experience na talent haiwezi toka. Mama kuletaya kwako utaletaya kwa namba doko store mwanzo unafika kwako. Mimi najua nilipata injury noma unajua. Na naitambua. Lakini sasa last year nimecheza nikapata pia ka injury kingine kadogo tena. Yeah. But na plan kurudi nipige kaa miaka 2-3 zingine. Yes. Strong. Kwa hiyo kuna mali ushamulika. Lazima nda get. Nijepe kujitambua na nini na nini. Eh? Kuna mali ushaeka focus yako. Sijaeka mali lakini lazima ndapata. Life after football najua yoa ni tough. Mtu kukopa na unajua una kitu unapenda ukuje uache is ni difficult but unajua vile sisi tumepitia unafaa tu kuwe prepared juu hakuna kitu ina last forever. Yeah. So mimi hata kwangu nikiona ma player wale nimecheza nao kama wewe mtu amewacha ball yani na feel najeka kwa shoes zake nasema sasa itakuwaje hapa. Unaona? But sikuzi kuna mambo lazima u accept. Yeah. Ni difficult but tuta accept. Hawezi cheza ball milele. Kija uki accept hii ndio mwisho. Nataka kuacha ball. Sasa acha nifanye hii. Unaona? Hiyo ndio important to decide kitu nataka kufanya next. Si tu acha alafu ukae idle. Yeah. Ndio kuonesha wazee pia wanaweza. Eh, nyinyi ndio mayang tax sana tunataka mkam up. Sasa ni bidii tu tuoneshe pia. Unajua, mnafahamu tie bidii zaidi ya yetu sasa. Unajua sisi tushafika pale tunamaliza ball, si ndio? Sasa nyinyi mnafahamu more bidii than sisi vile tunadu. Alafu moral bidii, Mungu kwanza, alafu mambo itakuwa poa, itafunguka tu. Au vipi? Mtu akitoka you don't talk bad about mtu ametoka. So hata hao walinielewa nikitoka kwa sababu ningekuwa wengine wangesema Mariga ametoka ametusahau. But I think walikuwa wananielewa nimeenda kijob na walikuwa wanataka best out of me. So I think walinielewa hapo na ndio maana hata sasa tukipatana respect iko. Thank you.
Mi success na define naweza define kama ni kitu ina kumake happy. Kama ni mtu anafanya job bila kidogo anapata ko happy nayo, hiyo ni success. Kama ni footballer mali level alifika ili vitu ameachieve, hiyo ni success. Kama ni mtu na familia yake ako happy, hiyo ni success. Think success ni vitu ndogo zina kumake happy in life.